Mats Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do. Wa wanafunzi wa darasa la saba, mabingwa wa Kiswahili, mpo? Naam, leo tuangalia kuhusu jinsia au wana. Jinsia ni nini? Soma darasa ya nne kuwa jinsia ni hali ya kike au kiume. Hali ya kuwa kike au kiume. Unapozaliwa ukiwa tu wa kike au kiume, sawa, ni jinsia kike au ni jinsia kiume. Kwa mfano, wanafunzi wa jinsia kiume, simameni ni muone. Naam, hiyo ni jinsia kiume peke yake. Wanafunzi wa jinsia kike, yani wasichana, simameni tumpate. Naam, hiyo ndio jinsia. Unapoangalia kwa mfano kwenda kwa wanyama au viumbe tofauti, wewe unaweka vile ng'ombe. Kuna ng'ombe wa kike ambayo huitwa mori au mtamba. Kime cha ng'ombe wa kike ni ng'ombe wa kiume ambayo huitwa fahari. Kazi yake ni kulima na kubeba fahari, kulima shambani, angeti ita maksai au ng'ombe dume. Ukiangalia kuna mfanyikazi wa kike nyumbani. Najua nyumbani mwenu kuna mfanyikazi. Neno mfanyikazi wa kike nyumbani utamwita kijakazi. Kijakazi. Ilhali mfanyikazi wa kiume nyumbani utamwita kitwana au mtwana. Na wanafunzi, ukiangalia kama nyi wanafunzi mliokuwa mmesimama jinsia ya kiume, nyinyi ni wavulana au gulamu. Jinsia kike huitwa banati, yani msichana. Banati au gashi. Ilali kijana wa kiume utamwita gulamu au vulana au mvuli. Hiyo ni jinsia. Unapoangalia kuna kuku. Na mwingine atabasamu. Uliona kuku wa kiume? Kuku wa kiume anayekuamsha asubuhi na mapema huitwa jogoo, ama vya mitajimbi au kikwara. Ilani yule wa kike anayetaga mayai huwa amekomaa huitwa koo. Yule kuku ambaye hajaanza kukomaa, hajaanza kutaga mayai huitwa tembe au tetea. Yule kuku ambaye hajaanza kuika huitwa pora. Wengine wamesoma ukoo. Ukoo kuna jina, kuna jina wanaoitana wanaume walioa katika nyumba moja. Wanaume walioa katika nyumba moja huitana mwanyumba. Kime cha mwanyumba ni nani? Ni wanawake walioolewa katika nyumba moja ambao huitana mke mwenza. Wewe ni mke mwenzangu. Mke mwenza. Bali kimkumbusha katika darasa la chekechea, kuna yule dada wa baba. Dada wa baba utamwita shangazi. Kinyume cha dada wa baba ni kaka wa baba. Wengine wanasema ni mjomba. La, kaka wa kinyume cha shangazi huwa ni ami au amu. Ilhali ukienda kwenye upande wa mama utampata dada wa mama ambaye ni halati ama hali. Kime chake ni kaka wa mama ambao huitwa mjomba au hau. Najua mwamjua hau vizuri, kwani ni mabingwa wa Kiswahili. Ningekuwa wanafunzi wengine ningekuwa nikuelezea hau nini, lakini nyinyi mwakifahamu vizuri Kiswahili. Ukiangalia ukoo mwingi maji mengine ukoo, unajua yule mtoto wa kiume wa mfalme huitwaje? Huitwa sultani. Sikia wengine hujiita sultani, wale waswahili upande wa uswahili. Kinyume cha sultani ni sultana, yani
msichana au mtoto wa kike wa mfalme. Jinsia utainiwa katika mtihani. Nakumbuka mwaka jana, mwaka 2019, utainiwa swali la jinsia. Chagua maelezo yaliyo sahihi. Na jibu lilikuwa sahihi kwa kinyume cha fahari ni mtamba. Kumbuka mwaka 2019. Mwaka 2013 bado swali la jinsia litainiwa. Je, kinyume cha shaibu? Shaibu nani? Shaibu ni mwanamke ani mwanaume mzee. Wengi huita babu. Kinyume cha shaibu ni ajuza. Sasa nilikuwa nikitaini kiuliza, je, ngira shaibu nani? Ngira shaibu ni Buda. Ukisikiza watangazaji wa au waandishi wa habari wanachanganya wakati naporejelea mwanamke aliyefiwa na umewe. Mwanamke aliyefiwa na umewe haitu mjana. Mwanamke aliyefiwa na umewe huitwa mfaruku au kizuka. Mjane na mjane ni mwanamume aliyefiwa na mkewe huitwa mjane. Wengine wanajua tabasamu. Nikiangalia tu wewe kijana ambaye umefikisha muda wa kuolewa lakini hujui ujani moshi unasubiri bado muda uweze kwenda. Wewe utaitwa nani? Wewe utaitwa kapera. Ni mtamseja. Ilani mwanamke ambaye afikishi muda wa kuolewa lakini bado anasubiri maombi aweze kupata bwana baada ya kutafuta bwana, huyo huitwa mwanamke amefikisha umri wa kuolewa lakini hajaolewa, huitwa mwanamwali. Na mwanafunzi hajaingia hata kuitwa mwanamwali. Ukiangalia sehemu ya jinsia au usamiati wa jinsia wana ni sehemu inatainiwa sana katika mtihani wa kitaifa. Na kila tabasamu akijua wimbo somo la Kiswahili alikosi wimbo. Naam. Unajua utafanya utafiti ili uweze kujua nyimbo nyingi, kujua msamiati mingi ya jinsia. Na wimbo waanza hivi. Barika bemberu, barika bemberu, mtamba wa fahari. Kilicho na mwanzo kina mwisho. Na kile tutaendelea zaidi. Asanteni wanafunzi.